Mauaji ya George Floyd yatukumbushe wito wa Marcus Garvey kutafuta uhuru wa kweli. Mwandaji ni Dennis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar. George ni Marekani mweusi aliyeuawa kikatili katika ardhi inayopinga ukatili duniani. Marekani ya sasa kwa Donald Trump. Askari wa kizungu alipiga goti kwenye shingo ya George. George yuko chini ya gari akiita mama na shindo kupumua. George amezungukwa na askari wenye silaha za moto kumlinda muuaji amuue George salama. George akajikojolea na kisha kakata roho. Askari wakafurahia kwa vitendo kwa kusambaza video mtandaoni. Dunia nzima tukashuhudia kazi ya wafadhili wa haki za binadamu wakiua binadamu. Weusi wakaandamana nchi nzima. Rais Trump akawaita vibaka na Afrika yote kanyamaza kimya ili isinyimwe misaada. Shemu ni Afrika. Kifo cha George kimenikumbusha ushenzi wa King Leopold wa Ubelgiji. Alivyokata mikono na miguu wa Afrika waliozembea kuvuna mpira. Kifo cha George kimenikumbusha ushenzi wa makaburu walivyoua wa South kwa risasi za moto na kumfunga Mandela miaka 27. Akatoka ni mzee hana nguvu tena za kutafuna nyama. Kifo cha George kimenikumbusha ushenzi wa Mwarabu kumtandika risasi za kichwa mkwezi wa Mnazi pale Zenji ili tu mwanae aone mtumwa anavyokufa. Kifo cha George kimenikumbusha ushenzi wa Mjerumani kutia sumu kwenye mito yote Namibia na kisha kuua kabila la Waherero pale walivyojaribu kumpinga. Kifo cha George kimenikumbusha mauaji ya Martin Luther King Jr. na Malcolm X waliopinga ubaguzi kwa njia ya amani wakauawa kwa njia ya risasi za moto. Kifo cha George kimenikumbusha wito wa Marcus Garvey wa Afrika kutafuta uhuru wa kiuchumi, vinginevyo tutaendelea kuishi tumepiga magoti hapa duniani. Yeye aliwaunganisha weusi na kuanzisha makampuni ya uchapaji wa magazeti, migahawa, vituo vya afya, vituo vya mashine za kufulia nguo, kumbi za mikutano na shirika la kwanza la watu weusi la meli liitwalo Black Star Line mwaka 1919. Wazungu wakababaika, wakawatumia weusi kuhujumu miradi. Weusi wakarudi utumwani. Kifo cha George ni ukumbusho tu kwamba Afrika bado haijapata uhuru. Afrika bado ni mateka wa mzungu, Mwarabu na sasa ni Mchina. Tukilala usingizi tutakuisha. Mazinga ombwe ya kutumia pesa nyingi kusherekea siku za uhuru barani Afrika ni sawa na kujitekenya mwenyewe huku na cheka, lakini hutopata ile ladha halisi ya kicheko. Afrika ingekuwa huru, viongozi wazalendo wasingedhulumiwa uhai na mamluki wasingehongwa kirahisi. Afrika ingekuwa huru, wasingekuja kusimamia chaguzi zetu na kutoa ripoti chunganishi. Afrika ingekuwa huru, tusingeshindana kwenda kuzengea maisha Marekani, Ulaya na Uarabuni na kuvuna fedheha, udhalilishaji na vifo. Afrika ingekuwa huru, tungeona muhtasari wa kuvunja maamuzi ya mkutano wa Berlin na hati zote kukabidhiwa kwa wenye nchi. Kifo cha George ni giza la kutusaidia kuona nyota, ni kengele ya kutuamsha usingizini na kutafuta vya kwetu ili tupate heshima. Tuache kwenda kuombaomba na kujidhalilisha mbele ya wazungu, na wakati tuna kila kitu. Hata wao wanachoshwa na tabia zetu za ombaomba, ndo maana wanatuua. Halafu unakwenda kuomba kwa kusafiri daraja la kwanza, wakati wafadhili wenyewe wanapanda daraja la kawaida. Hivi utajisikiaje ukimkuta ombaomba uliyomtupia shilingi 500 asubuhi anakula bata Serena Hotel na warembo? Ndo viongozi wetu wanavyoonekana kwenye macho ya wazungu, wakiitwa tumbili watarusha ngumi. Kifo cha George ni wito kwa vijana kuachana na ndoto za kwamba ukitaka kutoboa lazima uende Ulaya, Uarabuni na Marekani. Huko ni pazuri kwa wazungu na jehanamu kwa weusi. Maisha yako Afrika kwenye mashamba ya bure. Tukafyekeni mapori tulime kuliko kwenda kuzengea maisha ughaibuni kwa malipo ya fedheha na vifo. Afrika kilimo kinalipa, hasa tukilima kwa ajili ya biashara na sio maonyesho ya 77 na 88. Tujifunze hata ufugaji bora basi. Sio unafuga nguruwe kwa kumlisha makombo yanayobaki kwenye harusi.
unahudhuria harusi ukiwaza makombo ya nguruwe badala ya kuenjoy. Kwa ufugaji huu unatofautianaje na mwenye kuku wanaokula kinyesi kidhani amefuga? Kifo cha George ni ujumbe kwa matajiri, viongozi na watu mashuhuri Afrika kufadhili miradi ya maendeleo nyumbani ili watoto wetu wasiende kufia huko nje. Hivi kweli Dr. Joseph Gwajima, TB Joshua, Kardinali Pengo, Mchungaji Mgogo na wengine wenye baraka za kiwango hicho wakiamua sadaka moja tu ya kila mwezi kufadhili NGOs ziache kuombeleza pesa nje ili kuivuruga Afrika? Hatuwezi kutoka. Vipi Dangote, Mo Dewji wa Tanzania, Isabel Dos Santos wa Angola, Mikey Adenuga wa Nigeria, Diamond wa Tanzania, Wizkid wa Nigeria, Shiba Karungi wa Uganda na Brian Nadra wa Kenya, wakiamua kufadhili tafiti katika sekta ya afya, siku za kuishi Afrika zitaongezeka. Hatuwezi kufanya tafiti za mitishamba kwa pesa za nje. Nje wanafadhili miradi ya kuvuruga Afrika. Leo Afrika hakuna kushindwa kwenye uchaguzi. Kuna kuiba kura na kuibiwa kura tu. Hiyo ndo lugha inayofadhilika. Ukimudu watakufadhili hadi nguo za ndani. Kifo cha George ni ukumbusho kwamba wazungu ni wale wale tangu enzi zile. Adolf Hitler aliyekataa kutambua ushindi wa Jesse Owens katika mashindano ya Olympic baada kushinda medali ya dhahabu, akidai ni mnyama hana tofauti na wazungu wa leo. Tusijisahau sana. Charles Darwin aliyesema watu weusi wametokana na nyani hana tofauti na wazungu wa leo. Ndiyo maana bado wanawatupia wacheza mpira wetu ndizi wakiwa uwanjani, kama sisi tunavarushia nyani maganda ya ndizi tukipita mbugani. Habari za Samuel Eto'o, Alhaji Dwarf na Mario Balotelli unazijua hasa kama ni mshabiki wa nje. Maana hata kushabikia sana vya nje ni ugonjwa kama magonjwa mengine tu. Wazungu waliomweka Sarah Bateman kwenye jengo la maonyesho kwa burudisha wanaume kwa maumbile yake hawana tofauti sana na wazungu wa leo. Wazungu waliomweka mtoto wetu Jackie kwenye zoo ya wanyama na watalii kwenda kumtazama kwa malipo ya dola ni wale wale. Mzungu aliyemhukumu kifo yule mtoto wa miaka 14 pale Marekani kwa kosa la uongo hana tofauti na wazungu wa leo. Nadhani unakumbuka habari za George Stein. Dogo mwenye miaka 14 alihukumiwa kifo ati kwa kuua watoto wa kizungu wawili. Baada ya miaka 70 ndo wamegundua kwamba alionewa. Dogo alichomwa kwa nyaya za umeme hadi kuteketea. Peter Botta aliyesema mtu mweusi ni ishara ya umaskini, udumavu wa akili na mikosi hana tofauti na wazungu wa leo. Ndio maana timu ya taifa ya Ufaransa iliyokuwa na weusi wengi ilivyoshindwa na Italia mwaka 2006. Seneta Calderol alisema weusi ndo waliitia mkosi. George W.F. Hegel alisema Mwafrika halisi hana akili, hana maendeleo, hana utamaduni, hana dini, hana maadili. Ni mdhalimu na mkatili hana tofauti sana na wazungu wa leo, hivyo tusijisahau. James Watson, mwanasayansi maarufu duniani, alisema mtu mweusi ana akili kidogo kuliko mtu mweupe, hana tofauti na wazungu wa leo. Benjamin Netanyahu aliyesema dunia isingekuwa na Mwarabu na Mwafrika, ingekuwa mbali, hana tofauti na wazungu wa leo. Wale mawaziri wa Japan waliosema wana wasiwasi na uwezo wa mtu mweusi katika kufikiri, hadi Chika Onyani mwandishi wa kitabu cha Capitalist Nigger kushangaa kwa nini tunaendelea kununua magari ya Japan, hawana tofauti na wazungu wa leo. Halafu cha kushangaza unakutana na mtu mweusi kama mtungi akiongea makande ati ni kweli weusi tuna uwezo mdogo kufikiri kuliko mzungu. Hivi kweli unataka uniambie lile boga lilomuua kijana wetu pale Marekani linamzidi aliko Dangote uwezo kufikiri? Na uliza nipeni majibu. Wale wazungu waliowarushia maganda ya ndizi wale wachezaji wetu pale Ulaya wana uwezo mkubwa wa kufikiri zaidi ya babu zako waliogundua moto na chuma? Up you, mighty race, you can accomplish what you will, alisema Marcus Mosia Garvey. Kifo cha George kitukumbushe kwamba dunia haina huruma. Tupambane kuhurumiana sisi kwa sisi. Tuache kuuana, kuua albino, kurogana, kuibiana hata kuchungiana.
Afrika tunafanyiana ushenzi zaidi ya kinachotokea kwa wazungu hadi Lucky Dube akaimba. Sio kila Mwafrika ni ndugu yako na mzungu adui yako. Tuanzeni upendo nyumbani. Tumehujumiwa sana. Tumechezewa sana. Tumedhalilishwa sana. Sasa inatosha. Duniani hakuna wa kututhamini hivyo tujithamini wenyewe. Kujiamini kwa binadamu ndio chanzo cha maendeleo yake binafsi na jamii yake. Upotoshaji wa kwamba mtu mweusi ndio resi yenye watu wavivu, wakatili, wenye majungu na wasiopendana ni propaganda za wazungu. Unajua kuna mtu akiangalia maendeleo ya mzungu anajiona mnyonge hadi kutamani kuolewa na mzungu. Uzuri mazungu yanaoa hadi wanaume. Ukijilegeza yatakuoa uaibishe ukoo wenu. Shauri lako. Kifo cha George ni ujumbe kwa viongozi wezi, wababe na washenzi, na badala yake waandae makazi mema Afrika ili watoto wao waache kwenda kuzengea maisha nje. Wanachofanyiwa watoto wetu wa kike huko Warabuni. Kila mtu anajua. Afrika tunahitaji viongozi na sio watawala. Watawala wanakula kwanza, halafu ndo wanatekeleza, na wakati viongozi wanatekeleza kwanza, halafu ndo wanakula. Tukiwapata hao, Afrika itajenga viwanda na kutengeneza bidhaa badala ya kuuza malighafi. Tutaacha kusafirisha ajira za vijana wetu nje. Tutakuwa bara la viwanda, tafiti, uvumbuzi, usomi uliotukuka na falsafa ya kina. Na kuambia vijana wa kizungu watatuheshimu kwa sababu tutajulikana kama watu makini, watu wenye mantiki, sio omba omba. Watatamani kuwa weusi na wao, watabadili hata nywele zao kuwa kama zetu. Kifo cha George ni ujumbe kwa viongozi wa dini kuwafikiria maskini pia. Unajua huko kwenye dini nako kuna maajabu. Waumini maskini wanachangia ujenzi wa shule ya kanisa ili wasome watoto matajiri, maana maskini hawezi kulipa ada. Matokeo yake watoto wetu wanaangukia kwenye scholarships za wazungu. Wanakwenda uzunguni, wanazinguliwa na uzungu, wanarudi kutuibia na kuwekeza huko. China nayo imeanza huo mchezo. Watoto wetu wengi wanasoma China. Hawa ndo watarudi kuiba Afrika na kwenda kuwekeza China. Kwani majizi makubwa Afrika yamesoma wapi? Tafuteni kwanza ukombozi wa fikra. Na mengine mtazidishiwa, alisema Dennis Mpagaze, mwandishi wa vitabu vya ukombozi wa fikra na wasomi huru gerezani. Vinapatikana kwa nakala laini, yani soft copy. Unavisomea kwenye simu na kompyuta. Lipia kwa Mpesa 0753 66 54 84 au Tigo Pesa 0712 64 83